tukumbushe sala kwanza, ladies and gentlemen, dakika ni ya nane. Na mara baada ya kumsikiliza mshikaji wetu Izo Business, na sasa hivi pia tutamani kudokezea juu ya kile ambacho Aslay ameamua kumshauri dada yake Ambalulu. Na mdogo wake Zumbi, tamoja. Umeelewa vizuri sasa. Vitu ni vingi sana watu, inawezekana kila tukio ambalo tunalisikiliza sisi mashabiki inawezekana alihusiana na muziki, linahusiana na maisha, lakini tukiliona sisi tunajua tu da, inawezekana labda ni trend na vitu kama hivyo. So kama kulikuwa na ukweli ndani yake kutoka kwa Ambalulu, kwa sababu Juskati alitrend kupigwa vibaya mno, na tuliongea hapa na kamanda kutoka dawati la jinsia. Na tukapata ushauri wa vitu vingi sana, kuelewa elimu kubwa. Lakini kama wazo lake ilikuwa ni kutrend, basi Aslay anamwambia no, usha trend sana. Hizi ni DM ambazo moja kwa moja ameshare na sisi Ambalulu, na hizi ni DM za Aslay kwake yeye, na ni ushauri mmoja bwana, mara baada ya mambo mengi sana kutoka kwa Ambalulu ambayo tumesikiliza kipindi cha hivi karibuni. Aslay anamwambia Ambalulu kwamba usha trend sana. Basi wakati huu ni vizuri tu kabisa ukalea mtoto wako, kwa sababu miongoni mwa sababu za yeye kupata mtoto wa kike, sababu yeye mwenyewe Ambalulu alikuwa analia sana kipindi ambacho analelewa na mama yake mzazi. So mimi nasema